Naitwa Natacha, ni msanii kutoka Burundi. Mimi ni barozi wa Azaniagroup ya Burundi, nchi ya Burundi. Nafurahi sana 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 kuona jinsi nimepokelewa hapa Azaniagroup Dar es Salaam. Nimefurahi kuona jinsi wananionyesha jinsi ngano inatengenezwa mwanzo mpaka mwisho, jinsi unga unatoka tofauti. Nimefurahi sana ya na unga wa ngano, naweza sema Burundi ni unga number one, quality nzuri. Nimeona sana huko, nimeshuhudia hapa Dar es Salaam, kila mtu nikiuliza Azania sabuni unga vipi, wananielezea kama Azania hapa Dar es Salaam ni number one. Ni kama ni kusema Tanzania na Burundi, Azania inafanya vizuri na ni quality nzuri, sio tu.